Jokanyo mag ODM e kaunti ma Busia dwaro mondo lemo mane Wycliffe Oparanya omako e duond buch ODM mondo mi gavana ma Busia Paul Otuma. Giseo jokanyo mawuok e kaunti ma Kisii mago debe ne gavana Simba Arati mondo mak lemo no kagiwacho ni komno onego dog e gwenge ma Oparanya wuokie kendo gimedo ni gwenge ma Nyanza oseyudo lemo moromo e tend ODM. Ni mengi na muda ni mchache. Machungwa pia ni mengi kwa at least you say something. Kila mtu mmoja mmoja. Mnyako na jambo aseme tu. Ngoja ndio tusetie face. Hapa nyuma yangu ni wanachama ODM. Party leader vile anavyosema kwamba bedroom yake ni ODM. Na ni Busia. Ageweza kupatia ambao kiongozi wote ambao gavana tuko naye ambao tunampenda Paul Nyongeso Otuoma nafasi ya kusimamia nafasi ile ambayo imeachwa wazi na Wycliffe Ambeto Pera ambaye alikuwa deputy party leader. Na tumesikia habari kutoka watu wa Kakamega wamekuwa ameshatusupport. Watu wa Vihiga wametusupport. Tunavyojua anayestahili kurithi Ambeto Oparanya ni daktari Paul Nyongeso Otuoma. So sisi watu wa Busia, watu wa Bungoma, watu wa wapi, we are not just looking for a position. We are out to work for this party tirelessly with a lot of effort to ensure that we unite the party. Busia ndio bedroom yake na atupatie hiyo kiti ya deputy party leader. Kwa sababu ule mtu ambaye anafanya anaweza chukua hiyo kiti vile mimi nimeona ni Dr. Paul Nyongeso Otuoma na ni mtu ambaye anaweza unganisha hii nchi pamoja. Na wale watu ambao wanatashwishi kidogo kwamba kidogo hapa na pale panamshike kwamba maybe opposition imeenda weak. There is nothing like opposition kwenda weak. In fact, sisi wana ODM tuko imani.